party. Hakuna my boys, my dem peke imeshika kize. Big man party. Kuna my dem wana nice and everything alright. Yeah. Yeah! So, what's the problem? Why are you looking worried? Hey, wow. Watch out. Mleta kwa nyumba ya mamako. Sio mamangu bebo. Ngoja, Julia, serious. Mleta kwa nyumba ya mama. Si mamako ni nani sasa? Mwone sponsor wangu. Ngoja, Julia. Mwone sponsor wangu. Sponsor, yani mimi, this whole time, unani date uko na sponsor. Check it. Angalia tufanye hivi eh. Leo ndio siku yangu ya mwisho, sawa? Leo ndio siku yangu ya mwisho. Acha nimwambie story yetu iishe. Siku yangu ya mwisho nini? Acha nimwambie story yote iishe. Hata kama nimba yeye nyumba. Beba, hata kama nimba yeye nyumba. Eh? Sasa si jali. Si jali acha nimwambie achukue nyumba yake. Hata kama nipatie angalau 500,000 every week. Hata kama nipatie angalau 500,000 every week, babe. Mimi sitaki your story. Hey! We can start from the ground up. Ama nini? We can start from the ground. Si lazima. Wacha nimwambie tu acheo story. Ama si nini? Hi. Hi, how you doing? Kofo. Kofo. Karibu. Ata bebe. Hi, how you doing? Kofo. Asante. Eh? Mzuri. Karibu. Thank you. Can I offer you a drink at your name?